Najua kila mahali lazima pakuwe na wachawi na waganga wenye wanakutakia na wenye wakutaki. Sisi Yesu hakuna sisi. Kitu ya kwanza, kama Wakenya tunataka haki. Wakenya tumenyimwa haki ya kukua kama Wakenya. Kenya yetu ni yetu na tunaishi kama refugees. Saa hii watu wengi wametoroka, wameenda hata Uganda na mguu, sababu Kenya kule chakula. Kenya kuna hata tourist. Tourist ni mimi kukuja kwa bunge kuangaliana na wenzangu. Ya pili, William Ruto awache kupima wa Kenya akili. Anaenda kufungua miradi yenye alishafungua akiwa vice president. Alienda kazindua akiwa vice president. Sasa yeye ni president, walifungua haikuendelea. Sasa tena anaenda na tractor. Akitoka tractor inamfuata juu ya buti ya gari. Nairobi. William Ruto awache kupima watu akili. Ya pili, mimi nashukuru Mungu sababu chochote unafanya hapa kwa dunia unalipwa hapa tu kwa dunia. Gachagua na William Ruto walitumia polisi, wakaambia aenda piga gari ya Raila Odinga. Saa hii polisi amepanua mdomo kama punda kwa hospitali ili anakufa. Biblia inasema hivi, yeyote alijaribu kucheza na Raila Odinga, aidha aliweza kisiasa kama aliregulea, alikufa. Sasa polisi wa familia yao inanipigia simu niitafute baba tuombe msamaha. Baba nyonga kabisa, yeye akufe. Ya tatu, ya tatu, nasikia watu wakisema ati Sakaja anafanya kazi. Sakaja anafanya kazi gani? Kama hii Jakaranda viti zetu Sakaja alituma Kanjo wakaiba zote. Sakaja anafanya kazi ya kupora watu. Mama anatoka Madare anaenda na gine machunga kama tano huko town CBC, anaenda kufanya hawking. Angalau mtoto akule. Hoka Kanjo mwenye mtu wa class 8, mtu wa class 4 anakuja ananyang'anya huyu mama hizo vitu na anamweka kwa gari ya Kanjo. Mama mwenyewe ananiishi kwa nyumba ya 500, anaitishwa 10,000. Sakaja, tunataka haki. Kanjo, wacha kunikatiza Bernard. Watu wengine wanaongea, mimi nikianza kuongea. I'm the speaker. Ah, hey, kao, mieru ingia namba 2. Sawa.